Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Natumai unaendelea vyema na ubuheri wa afya. Kama ni mara yako ya kwanza kukama across this wonderful YouTube channel, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja ama mbili kubonyeza alama ya subscribe na ubonyeze alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi kila tunapokuletea. Mpenzi mtazamaji, fununu nyingi zimeweza kutanda pale mitandaoni kumhusu Diana Bahati ambaye ni bibi yake Bahati. Wengi wanasema kuwa Diana Bahati ana ujauzito ambao anajaribu kuficha kwa sana kupitia mavazi yake na mengineyo. Watu wanamjua Diana Bahati kama aliye na flat tummy. Kulingana na picha anazoshare, watu wanaona kuwa Diana Bahati ana katumbo ambako kanajaribu kutokea, yani kuna protruding stomach. Wengi wanajazia kuwa Diana Marua ana ujauzito. Kwenye interview moja ambayo Diana na Bahati walifanyiwa, waliulizwa swali hilo na Bahati alikana kuwa hajasikia fununu hizo kuhusu bibi yake kuwa na ujauzito, na pia kumgeukia Diana na kumuuliza kama ana ujauzito maana hafahamu, na alikiri kuwa amekuwa akitumia muda wake mwingi katika campaign, na ndiposa akamuuliza Diana Bahati kama anaweza kuwa na ujauzito maana yake yeye afahamu. Wawili hao waliangaliana na kucheka, kwa hivyo hawakuweza kukataa na pia hawakukubali kama kweli Diana ana ujauzito, ila waliambia mashabiki kuwa watafika pale hospitalini kumuona daktari na waweze kupima, na kama ana ujauzito wataweza kushare na mashabiki. Pia Diana Bahati alieleza kuwa the best gift, yani ile zawadi kubwa anaweza kumpatia Bahati atakapo win hizi campaign itakuwa ni baby number 3. Haya basi, mpenzi mtazamaji, we unaona vipi kulingana na mavazi ya Diana Bahati na fununu zinazosambaa kule mtandaoni? Hivi Diana Bahati ana ujauzito au vipi? Fika kwenye upande wa comment section uweze kutueleza maoni yako. Ni hayo tu kwa sasa, usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye uhondo ujao. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.